Na kivuko kinachounganisha Ukerewe na kisiwa cha Ukara. Kivuko hiki kinahudumia zaidi ya wananchi 50,000. Kimekuwa kinaleta shida mara kwa mara, nimekuwa nawasiliana na wizara. Sipendi siku moja tuje hapa kuomba lambilambi kwa sababu ya wananchi waliozama kwenye kivuko kile. Naomba nipate kauli ya serikali. Tokea mwaka jana tumeahidiwa kwamba mpaka mwezi wa 12 mashine mbili zilizokuwa zimeagizwa zingefungwa kwenye kivuko kile, lakini mpaka sasa hakuna kinachoendelea. Niombe kauli ya serikali. Mashine kwa ajili ya kivuko cha MV Nyerere kinachofanya kazi kati ya Bugolola na Ukala zinafungwa lini na kivuko hiki kiweze kuwa katika utendaji kazi mzuri na ulio salama kwa wakazi wa eneo lile. Sawa, kusubscribe, like na comment.